Yes, we see in the teacher and so long as I know what I'm doing. Yeah. Is right. Yeah. And so long as my conscience is clear. Yeah. Paingo mundo is on the teacher. Sure. No undo akwebia you. Tunene kuzo kasolo, tunene kuzo kendo kenge. Nye yu elato dha atu inene ya kasolo, tu dha atu inene ya kasolo, tu dha atu reakti sindu ila wa mwena wekie. Ok. Ti dhe tutu aande tozi yake mwenukane. Yee. Na mbwa jimwa, njine na nene yake. Di na nene ya kasolo, na nene yake yu nice. So, that one I'm very quite clear. Tu si zenge, you of late, aande wakote obo wandike. Ndiye sema kula siya ndeke chao. Nyele na asisi ya ndeke kieno chambe. Ndeke ni ndiwa. Nakasolo ni ndiwa. Wethabu ndiwa na niwewe au chungwa kwa thawe ndiwa kukula siya ndiwa nge chao. Karibu mwethuki siya musia isia wala Salo Comedy la Salo Creatives. Kuma Utisi Media ndeni wa Utisi Radio Live. Na kama kawaida umundhoni na my colleague. Ulane... Mutokia mama wewe ana mwene bench. Yeah. Karibu sana mwesa isi ana mwitu kisi wa mwitu sema bench. Tuwewe mkatika video ni mbaka mwudia. Puku watia nie mbaka mwudia. Na mwudia nuwa mwundi tuindo tuitia events. Na wea wito baani nda anduma mwelewa wea wito ni mwungu. Dika nda anduma meso tu confused. Nye mwenyewe ni self-proclaimed journalist kana presenter nundo ndiandikitwe mundu na ninye ni yandikite katika platform ya La Salo Comedy so no nye ni yandikite na ndi blogger ni kuno kawaida events analyzing ya events na sindu zamu themba na I'm unstoppable kendo chambe kendo cha Kelly ni namutizia bana any agreements do again na mutesia to connect la to kona and you think kana no e come to no e the let me to get kendo cha kiuje cha kendo the let me to get kidino oh so and now we who on the new we kwezilia we la salo mwana wa mutesia ni wako mwana naito tafadhali na au mwana naito eh wakuga I know na kilato and I say mwana naito kuweka faiki ndo tu weka so long as kid we can benefit mundu ana rights ya kuweka na so long as ndugu ka kendo kidogo sisi tukula mundu ma social media na ni kawaida karibu mwetu kesi akatwambie mada ya mundu na mada ya mundu ni kuhusu video tukie mudanyani wa hiyo I think ta ya rise eyebrows to some people na Mundui Kasolo a respond that is my bigger brother ni we never see video on the ni we at miaka 30 ni 28 I respect you brother you are my bigger brother na I respect you na nino ni wa responded tindu ile itatu lakini main side ya kwa ni side la emotes yani na so na kwanza nini mno but think a video ninyi mioni ya mbea na ukunia na kuya kwa hicho video zina utumia link na wasisi ya na kuya kuoka unzonge na songe anduke pia kasolo na kwendo usungie okay kendo chambe bali kendo nikia hapa hiyo loande ona kikundi kia for the last like 30 years maundu wala nipelelete ni maundu maingi na maundu mewina na ino misi ngo paundu ulanda ahona ulanda ahona no maimamu ya mwetu na paundu wa uinye yu kalele ikona wako yizu sienetisha ano ndo so long as I know what I'm doing yeah is right na so long as my conscience is clear yeah paingo mundu is on the teacher. Sure. Nundu akwebia you. Tunene kuzo kasolo, tunene kuzo kendo kenge. Nye yu elato dha atu inene ya kasolo, tu dha atu inene ya kasolo, tu dha atu reakti sindu ila wa mwena wekie. Ok. Ti dhe tutu aande tozi yake mundu kane. Yeah. Nundu tuwa mga tuwe dhe ya kasolo ya kumuta ndaone. Yutu ya ambia ni ya kala kalia na kasolo na amukie na endhia. Anikita kana kake YouTube. Aikia, nguwae, nguwae. Una rozi ya kana kaine beto ke angu wa na nuwa seta bisa. Kai ita katele meta ke serious kai ita biwa zia ko dekana kana katele mu. Na tani mu tei na tani zondo to anato ya wa. Yandi ya dizi sia na sia ko na sia na nene biu. Graduate. Na sia yie
Nawa zako the environment ila na asia yeye na yote endo kwa zako the ona kana kaka kuzaya wakambi a dad inengo si ya pole na si ana yuzi ya machua si well up si upright dia kapaika kana kaka kaka kuwa schoolu ati kana pe na misbehavior kana nangewe in the society kana ona ba wakati kana iba udendo zako ati conflict ati kana kaka keki yonge keki yonge iba actually you under neka si ana skills si ya Pau neighborhood sio ka mando kito sio ka mando no no ndo akwebia my first born first of all ni friend was yana to atimo na si ana sio ndebo apote we amboko ya kwa atimo mbeka na sio sio bauka kwa huyu kendo kucha ne bona u comment ya ana kulio kwa lune wa ilu musei mondo kwaeta musei akatisha kana na te kutisha tu aizo katika kia mtandaone nondo kakea nana kone kendo kuku na kikea kakea hii kendo kika atumewa kukabuli nondo ndo yuseo ndo yu society change ita nondo wa social media na social media ndio lawa sure. Number two mundo weka solo ni wethe yetwe ayeuma kabisa na kwa nikandu. In fact, let me tell you, look at the man who is a mutumando au mane na the next thing wewe alikuwa social media wewe alikuwa TikTok na YouTube ambia kwanza na Lazaro tweka na tweka na waambia na waambia na tweka na tweka you see lakini ni wana wa mugita euma basa nza ikita mwandu aziweta anondo na makakulindo no na makakulindo no na as a matter of fact ina ndo toke public na nundo akwenda au kamba ando ni makiletie mapastor ni makililie mabishop ni makililie unye personally self declared I will be talking about Sinduila and Makia Howard whether you sacrifice me whether you sustain me assassinate me on whether never know them bad or not you on them you on them like in not them when I am you twambe kendo chambe trauma kanana pukata nanga kasolo ni wakia dhulumu ke ni bizo na jao ndizi kwenbizo mazoko manaye mweta andanza na kwenbizo waka umye mbathisi yake nilo umye mbathisi yake ndizi mbivu ya umyeba akwa atithia mbe kwenbizo amweki ya polisi ndizi kana wano etike like wa polisi nuka ayika mwono kendo kila waka ok kwenbizo ya kira polisi I don't know exactly lakini wangu wata ya you through the picture ila kwenbizo weki iwe polisi mnyelo tabro kwenbizo wako na iya mnyelo na mnyelo asemba ati umumia kiambo police station na wewe ya mudhinozi tuwae na siyaza siya MCSK tuwae na elections masako ila ke kapasolo wa manie kana ke nibizo ni waumwe alavu o na mielo athandika masako kasolo ambie kugambu aite mielo wewe ya great picture ya nini na mielo nito wa mkuna kana cha na mielo nda paike nito waika o na mielo o na mataa denge ya like 10 meters o ni ya kasolo mielo a parking kali parking na asioka ya kata Adi auma uka nini ambia kuya tamundu inaistiri ambia kwa ati wako mielo na in the process yu ando maambia kujaji ando ambia thiro matuwani aki yangi maambia kweka conclusion sionde kwa ndo thi nito deep tume kuku kila chate ya mabuki ya teta nena ni ya te ando up to ya ne wuzi kwa ni makuwa tole clear picture you that cannot only judge aka solo unu with it I treat ya no na unu we when it justified ni mwaili toku eat mundo unu waili toku na mundo lakini wanda kakuna next aina fortune mwekali mwakia makuna kolabo nolika nape kolabo makuna ya mbaka mekite nguwazile ni ya mekite suit siya black and red na it was a good video na kolabo ni kunawa every now and then ndeze katika ke link zene ono mekanie na mwekali anga kasolo wapo ye mwekali mbesa mwekali na yewe kiata and then all of a sudden kasolo nozu and then nakwanika mwekali ati unambonga unando yang kuku na ano nifani mono by the way I'm so much disappointed okay wamu nakiti aiche mono ni shoga na onati nda mutuli ya nduba kukoka kuya mbuku wakwa ukwete mkwenze nguwa utinda kwa watawimo ganga kumbabu kuna niwe zini family kwa wizi satani we kumbabu siya kuna ucheta ukimbete ya nguku siya KFC I'm past that nikati ya wana nguku nyi nikati ya wanandu membesa na ngamalea ipeti siene si ngali na siye mali mbingi ekawe yuba skinny ono na umba andika face WhatsApp kukuonze na waniwe mbenda unduli la siya nduka mbuye ukuka utuma ndoni nyasha ini umwete ya saasi opusi pa utuwate kwa muganga
may shame on a shame yele ko follow and if you see papa, and it was so nasty, so that was ya kwa kweli eno ne vile ya chao ya gospel nundo go there as a mondo angai while go there patient while go there so patient so that well then it came to happen mother mondo's myself lakini ate kwambia mukima kwa sala mtandaoni no ndo kwa ndo weki mwandu keke mwenzako kilote ndo tekwa ndo kwa ndo weko ndo kana weko lelwa the next thing makola ndi na kapwela. Hii video ziwa ni kwa teneo nenguza ndeki ya pama siona makwala nile nakapwele nakapwele ni kwa kuu au mwaicha hata ingi kapwele tumande mbeza taume wake kwa zetu the mbana taa manda mbeza utu ikide mwaka umuini mwenene edha mbona utuza wakuna mbazi ya mwaka u hale ndo tuweka celebrity niki nya uka nguni ya wadhi unti tuweka celebrity utawa nekandhino mbona utuza wakuna mbazi ya mwaka u na kutundo post status. Nakunda kwanza na subscribe channel. Uthini ya bamba kongumbuke. Kwanza mwitu wako na subscribers wengi kuokela. Mono mbupusi mono. Wethini ya Kenya wekani. Auti lawa inguma. Kedha ni kuokela witha okile bindela wa nena muzituke wa matuma ngama. Ukitha tiwa matuma ngama kitutu. Wa kwacheka waambia kukita apizi wa mulu. Waambia kukita Elena Ken. Ukitha alika radio ni yako kukita ini. Ne mezi ini yako mina. Mono medho imaini ni medho imaini ni somo. Yako mina. Hiyo hiyo na bengo mondo kwethukisa. Onogera chathi bengo mondo ka. Ndone na chathi ba mindo ni lono kieno. Nena chwa hai, makandare, nithiri nao kia kwa support. Haini ya dhanda tu. Tene weta aja adhike kusuwa kusuwa. Neema ni thela haka wele, ya kuni ya adhelile. Kabiza ya adhelile piu. Wambio ita bishop na ndui bishop. Ini ema ya ubishop yako mina. Ui ita bishop na kue kilala hii, wenda au kuite kipumongo. Kwa nanye kasol, kakakwele ndesea kitatanya. Lakini, wasisi video nukui wa the matter under the hili. Kasolo ani kwa, kakakwele, ani kwa, aumwa. Na umetu, diawe mundu kuli ya kapwele, andu walange wa thanima kile tia, nima ukea kasolo, ma bishop, ma pasa, andesa huyo mwa kukama hapa. I think, ebi ndawe kapwele, respond. Tita juzi. You need to net, nito kitapa kwa juzi. So, pepaste, umwewe ni mwewe siya kukwa meta. Isutewa. Ilaje, pastor walike ile wetu wakitusawa, alike ile katika ishu ya kapwele na miyalo. Ndo mendiyo mekurashete. Lakini eno ya kasolo, ni mwamumange na umange kasolo, kapwele munupio kabisa. Na end of late, ile na the worst case, nebinda kapwele. Amini kasolo unokie eta etuwaivu wa kapwele. Amu ya mesani. Na mata anduwa, maanda tuwa muzi wa kapwele, mbaka mesodhi ulikele ila inya wa kapwele. Ofuji. Praise the Lord and good morning. Akamba maitu sondi unena luga ito na kuhu kani mundu wanza. Nuto andubansi ya. Kana shia mwisi. Tiso mwa. Siwa nena eto wa delay. Kana mwini mwenendo wa gospel. Kana muka Bishop Kabwere Jr. Apana. That is the worst case scenario. Mundo whether uondo kuna nana kwa, but betanga my family pau, my parents pau, betanga my children, my wife pau. Neondo akwedia ni watu usinda na nina aku. Dineso likilila. Kimetichamo. Na for if at all kasolo kindu jambe whether not on the kwa ena ngazi ya likilila family. I little man family akeni tenda. Ni family nini vyo, onandane zodhiwe na single mileage. Kyo ndi utuwa ni last year baba, gana kake wanake na mbobiru kwa mukambi, ndesea na ike wabiru mukambi. Na yonu kuenda kwambi ya kuingilia, siana siandu, ibeti siandu. That is very wrong. Na kila kivoponya, I don't care so long as yandu alame, those who matter for to me, they know the truth. Wambia kwa ndo nitani siyesietwa, with ya, wewe kuno munuka lakini the time will tell. Nondo kila nigu amu yone kwethia nguvu zila sio on the kasolo media wekali very soon ayenda abaza andu makama na kweli magandi akakwela akasolo anai makosa na hiyo kutumi always kuweka kendo kio kwanza ni kasolo 90% ya mmedha amenge ni team nondo medwa ever iron na edwa iron. Yeah. Nuka kinge ka after kapwele
Kabole ya ikisa ile chambe mangana hata ndisema kanata ke kenge ni after kabole kasolo oka ku expose mboka hiyo hiyo natoka ndiva inena aku naweza kumbethia ati ne na mukau eh natia ni pandu ile nena ke do issue tuna drake ya kwa media aha Yesu onanita treason. Yesu wosu onanwa ile toke thawe ndunianu. Wale toke liwa nonu baike nuke thake uchungu takiu. Sure. Then it toke otuende yu kanya, Gladys kanya. Na manda nduwa mamba ako ya kolabo. Yeah. Mai kolabo maina ni asano, maigwe mwe, maigwe mwe. The next thing kato solo nungi tamudhonzo, kusi ambete, andu te kanya, na ambia, na nduwa, ango mboya nomba, ambia, azioka ambia. You see, that is very, very, very bad. Nundu ilo wende na obo mwandu. Na ila waki ito, atisa kwa hivyo, wendo kufili, andu azume yu hata. Ne. Communication ya kwa nake, yonzi. No what yeah. Puka bene bene but I'm better libo na kana na ina mengele. Kumba mengele kumweta Jezebel. Na uneni ni wageno vigie gwitha ndanenga na plan kana report ila unenge to yulua plan ila Jezebeli. Jezebeli ni anarifaya to Stella Mengele kuhu video nino ni ndia ndia siya Stella Mengele ndia siya Jezebeli kana munduzu. As long as I know Mengele for the longest time even before I was in the field na mengele I think I primary school pepa ndo why do I na meeting mwinge I don't ninya ninya ne bishop eto mengele ndo une director wa MCSK o ka nguja kana kana ka katiki bande ka to no register na muya no ka register under your guardianship na ni go register MCSK na so I have known her for that period mpaka za kuma high school at the university na zwe mwa kaiba Let's Mengele 2010 What business are you looking with from people's family? We are not stupid. We know what we are doing. Now at the same time, we are also covered. So that one, I'm very quite clear. This is saying, you of late, I'm the wakote obo wandeke. Ndiye sema kula siya ndeke chamu. Nyele na asisi ya ndeke kieno chambe. Ndeke ni ndiwa. Nakasolo ni ndiwa. Wewe thabu ndiwa na niwe wawo chungwa kwa thawe ndiwa kula siya ndiwa nge chamu. In short, can I do tuambia. Kasolo, endane kuenda, all these dramas ya kunene waana nini na nini, eka lende na ndeke. Endane kuenda, nye kwa mfano nye, kila kina atumye nene ya kasolo ni kuithiwa, ndeke anai on the picture. Na nye ndia nenda ugila banga nene ya kasolo ita independent point ngaza aile ya kana ile nye nakitaika ya mbe I think tukunene ya kasolo tuwa kuna wathi waka nyoma la na I think tuwa kio mweta baamu iso tuwa mbiwa analyze kanyoma la
Mambe yako kwe pepi na makas geti ya Stella katika badri ya mwenge ibaya undo ndekao kwe kanya undo kujule kitimba mundo su yani kwa nani mandipikitia kana ndekendai leta adinye kila ne believe ya in my honest opinion kana kila mundo ombero ningai na ombero kwa ime njiake mega nilolo kwa nenola kwa dhaime dhuku mbe wake but whether we mwene iwe jesa na dhamiri yake ati umukumu senso bi hit ndeka no giwa abile mutu abile kitimba na afuma na ndu nime kwenda iwe kimu so we ndu nime kwenda we na mo follow ndeka who are you now to continue kufu nini frustrating ndeka kumumanga kumudhalilisha kumwaibisha nini iwe gende kwini ape nina wa malonza ndee sepe nina no ndao na penina yui miambil hadi penina wa malonza utena ziambiwa ee miambile ikoto Wewe bina peni na ndwe sipeni na no. Miambile tu yokiti kwanza wale kukwa doko hapo. Isi miambile. Ni lazima peni na malonza no. Akita amona TV ni. Naka kwine ni mkwenze au lipo kama mkwenze wa kie. Mbona yuko manda sai miko na memandi yamo noni kenda jweka ni wewe ukoweza. Eh manda kigeza kwanza na mimi ni mufu. Mimi ni mufu. Imagine, My bully at Yana wa Malonza, why no naimbe and Malonza. Now in this public in this country, any public figure no known to anybody, any accessible to anybody. Yeah. Non on the Kenya or Wavina and Deti or the other day, governor, or the other day or last week. From there, after Mammy no castigate the next to a video Yachao, Yana Malonza, the market and Yana Malonza. Yiwe, whether Monazi and the Kenya Malonza and there's some BK, Mamu BK. Kwanda rate yandu kendo kyambe nese kana maandiko mazianga yato tumia miyo ila mebudo uko ni views andu ala mewe ata metona yeah. Na mundu kumuita you talent ndaka wata talent tukule talent ndakejo wata mitumia neza kana na the fact it remains ndake talent e talent ya ukui e talent ya usunga na e talent ya kuina nundu ya wachia na unawendemba thisi yake nuku ipote ya tetanzi yao na nini tiyo muandikia ndaka andika kilo kuandika ende ona umachua mkezo bika bandu hithi andika mba thisi yao nanyi my point ndaka na so long as Nizi kwa ndaka nando, then it's all be hit. Ekandeke adwike, ekandeke ekataka atake. Ndeke ya neospezi, ndeke ya kuatakiwa. Na nye ndeke kuataki, na anything attachment na ndeke. Ona ndeke nuhunike meyamuno by the way. Ila na mukita, ona kuni asimu waka zomi ya kambia mutezia. Na ona ndu kambilo mbeka interview eka. I don't take somebody personal. Screenshot, baba. Ilo na umani. Ni kanamu public yetu abie
no sio mundu tozi akauma na au pate mundu mukulilia no sio mwe tozi na umwe au mwe no tika we mundu mukulilia no sio kabwele au mwe wele we mundu mukulilia mielo tagwa fodi ni tagwa kanya tagwa mengele tagwa nona tuke pastors yende you to make the matters worse mwadonda ingwa respect na anybody na anybody na kiburi kiu kiori baka jonzi acho mwe nondo. The other time, naoni ya kasola aneketa mosili kuona ni enane. Wethu ni wea dropa anu mkutana. Ajwa le, yu, onaondo ni azio lande kana, nudo, yu ona katika administration, ti bishop kukweta. Wito wa ni staff yake, ni management yake. Nela wea dropa na male ya kukweba. Pandwa umanda o conducive environment, uwa ndres issue esu, na bishop. Uzembe rumana ngi zero na wewe azia zero ya kuageta miaka mingi ni wageta miaka zero miaka mingi kutoka bishop muzili ola wewe ndio ndio wanaona hata muzi haya watapanisha ni nganga the same ila ingi noni ya odi beef na nganga you get wa ukaitwa mkutano uende ukaiwe wale yako hivyo ni wazio zembete ukajite unaona there is a mechanism ya ku handle such issue na muka resolve utaki kusikia in public nundo azikia public uona tawizi muzikia public na ndonge maiko shan maiko avoid nundo nimeanze omweza kwenda na mizana yake kidogo ka make acha na dino kaza kwenda wewe ka it takes time lakini tunaweza kwenda na wake hata ni wato ni na slow panja na katika hizo ya pastors kiendo kimwe ebinda ya corona twaina WhatsApp groups si haini na yu katika group hizo twaye na Bishop Ezekiel Mwendo wa Full Gospel Kitui ula uapeni ya kwedwa ni mutoni wa kasolo ndi language la ya nena wabuni kasolo ya maundo ma ukola maundo ma nuona nani o valga valga na uweze nga mundu wa naweza ndaya nengete ndaya onanda nenge mothoni waka ndaya nae wangu na agiletu ya uu na they don't mind na clips izu manena anon ma record ya audio siyazi oliki kuwe la isi ya ugezi ya mambe ya kukoloba na nake na fortune siya liki kuwe sebo ya siya kuwe siya mbeta na and we don't have to keep quiet nondura keep quiet no loka anene at the society siyendu inene roba siya ndeta utisaitaba siya nasitu nisikuwa ezugo maitu nimekuwa and there must be somebody allow a little take that body step na ya andres issue isu melana andres ibi na ya lana andres ya issue ya kana kake ni wapuli ya down ya video it was a score na kwa alawa na richa uti nazo kana wapuli ya lana analyze nondo ya kwa ya ena ya yo just analysis ya na kitita kwa analyze na kitita onene na yuko u siendu isu ndewa he keeps on repeating and repeating and repeating and repeating again and again and again na hivyo tukitaka kuinene ni wangu manana sio na tayari kile yako nene okay katika video unajua kani nilike a video ni no direct ya kasolo ni kana tumeisha one by one I think ni one nene wenye kilo wende time na ina no no huo na natonya to 2015 natonya time na yozu 2015 yeah so nitonya te kutoku mwe na tinyi nitonya te kutoni wakana that is lifestyle na ila naiwa ni usanii na usanii ni wenda we na jitwa trademark na ina kausuye kama bana I think keka kebo edo waka nene okay tume bau yuke ya munai kane nene kane nene ya munai kitu chambe te discuss ya maundu ma clothing na nini na nini undu wa drosis ya ona kia undu kwekia enze toke doku ekia tu pipes to so to zulale tu ile to soba na eta Christian ukumprofess also is when it comes to clothing tip proper na kine is ni personal wazizia ona itu tena madu na pro gate ya to recall to si okay mila sito na roots sito atumia matne matu na matu ona masai ni matu na eta matu ona zo wa kwa ni mtu ona zo wa kwa ai mtu na matu ni mtu ona grading grand mother ama ya tonda matu kwa issue ya kutonda na matu na kwa that is pettiness na nicho kitu mwana ndo my bill la sindo petty kiundipo and that's why wona kinu jambe lasalo ni package yetu ese dia ndenda ninda ni close to anyone nundo ndenda mundu eso ndika eta ani mane through online na nwe ya establish na bo tume ba to the pa next ni waweta kuhusu dina kipto ndo tu elezie mutisia ena family la ju sai wenu kanyumba jibo na relationship ya kuna dina kipto ki na ni kasolo weta na zandwe na kibeti sijui nini you ambok nundo wa kuyosongea you ambok clarify ya
usungi osu kwa video zuya kwe umelota biyandu ambota biyandu kuzu allegation isu ya kitu jambe Dina Kipto is my legally wedded wife mudhee kwa na arusi na tunasia na itatu nasia na isu ile ni minute university they are working last born wakwa AI school kabianga kericho nuona na isu ya kunene ya Dina atukwa angapopio nundu newe atazia kala buruburu na mwalimu umwalimu ninye nundu kala buruburu winake na nivone umabano kone siwa kete nisawa my wife ni mtukumi wa serikali na ande ndeta limelight a lot time mtukumi wa serikali tuatinda atutembeta nake tuatinda angalini mwepa anda pa makatona ila mundu wakatuka nini public servant ni atukumana na angava na kwanza my wife atukumana maundu my investigation forensic mbinge na investigation yunga ya kumutumia wemba kumu investigate yutu endurulawi wa ataweze ambo kasa nga munu so keep off ukeza kulika ukeza kukwati ziota na mungu utayani nduke na mangi na otosi waku keep my family off kila munu mweze last time utuena ina birthday by the way my family that is childish utinda wananite tuwana ba wananite kebeti ba the other day alama tinda ama wananite ba elamo kama apati wana hiki ndo kile hata yuki ndo kicha narrative hizo kwa don't drive you and go attack my family ya ambei hizo ni Lazarus Muli na ni wao wetu kwa tuwe campaign MCSK na Muli yu ndeze za atakata edo atenda ju atuwe na nye nondo Muli atuwe skola mumo ulogi na kiwanza ni masako na mwa kama ya manu anelama ya manu waninye na hostia Muli na mwa hostia for 3 months ya teka la kwa mbaka my wife ya zombe enough is enough na my wife kumata na ndeta Muli na ke Muli lawa mania my wife ndeta Muli epatana kukoini sendu siyako ni ataki nisi ya lumiinga mwono mani ataki yete even physically ni ndo meyo tuwe mekola anga umewe anga admiti wa hospitali nisi ya lumiinga mwono ndo wa siyaza siya MCSK na umie na ndeko itekewela na nikuwa tiko na election na mundao na nina interest ya kuitekewela kila kipopro ni nene ya aini aini ya ama tayane ya nene mwone kuli la sena ndeka kuwekela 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 ndeka kuwekela na kukulia nundu wa ishu izu newe ya azia maende robingwa nombe ya Muli buweza yusi onde ina nombe zuye na kwe na mbeza siya MCSK siya corruption tila siya ke siya kuwepo siya corruption mbeza ina wakotawa na kuhu matungulu na kuhu kangundo wa matu wapi ite ubika kwa MCSK ni kanasio kwa wa members na izu ina ki nombezu ya kwa 20 million na kwa wizute pride na kasalua pride ya sindu uto no pride ya no kuyo pingwa nomba ya Lazarus Muli hata na ini matena mbeza ona matena kwa ta ila ina tangazo wako ni wana kwa tiangilia nena anduange ya nini nika nata eta ambe kuko that is also selfishness na kasalua ni kwa ndrezi ni kuhete you are selfish and you are evil by the way tuke nge issue na wata chio nge ati ya sende nomba nde siku ito paimu ndo siku ito elawe na kuito kama na kana neno mbaka na ndeno mbaka tuwa na nasia na tuwa kuna asia ndo sito visa kwa kia mtandaoni vieto kuna asia ndo ila tuwa kuna ila zia ili etasi kwa appeal to the people lakini baha wakia kazomba kwe uodho uye kakoko kwe ni wajodhi ni ya mlolongo naona ni mlolongo toka afika content na ndeno pa okay peke nungu endo address pa tume content ini suka solo weka anine waka solo enda weke ndo anena as a big brother nundu ni wajodhi miaka 30 na kwa ni 28 you are my bigger brother na ni lokuwa na kwa videos ni wani avoid mo no nundu I think ni na gasolo tu aenda tena 1-on-1 but mwele mwena mwethe to mwiko mana pena hizo ni na kwa solo no tumia wako ni attack na nye ndiye kwa attack ya gasolo ni attack ya kitu kilo na nani na repeat yenge ya kinu cha kile understand kingwe kanjuta la salo na nina mutesia kitu weka tiki ndo tri platform ya ukonga ndo the same way I like a video na yake ya YouTube channel ni kwake address it so unatu tunamuaddress ya online is the same way to analyze ya events or worthy wake na tuna kasolo ina mkunia simu na mkule no ni analyze worthy flani wake ambia tuwe kane nage na nyenewa teka nina inangulu ni the now analyze ya lenge unaumili lenge ndino nolwa nge lenge naumili ata akitake na rikibino ndo mainamu ita event ina kiwile ni ole to baba na ata akikabisa na ilo tunaogirwa mkuni ya nituna mkuni ya simu na ya yelesia kilo na maanisha na tuwasi watu wakuni ya rikibi a clarify naona ikitu analyze ya yuke the ngulazi opo ishu ya ndike kitha yu tete ya kuhusu ishu ya ndike atake wakuni ya ataki personally naona njenina mwataki personally mwataki ya tesindu ilesi ondheo na yanayetu na siva yes okay you I think mamato nyenda mateo elewa tuungami elewa in terms of blogging ino ito a podcast na podcast muna mune ene yoyote na unita politisha baruka nene siyasa yu katika nini analysis tunene ya mbaka Ruto
tunene ya mbaka Ruto na anda kulasia sure whether tunene ana to analyze mbaka Ruto kwaje wa hiketa naye kwaje finance bill yenu ni ya obenando tuka tuka zeni ni fertilizer of ek ni wakota ena ena linduri na they don't attack us uwa yu yeah. Mundo wa onomo person ni andata ambo stick bauto ambo umia ye tu ambo umia ando maybe kasolo nuenda in ignorance through ignorance kasolo nuelewa kila tuendeze lakini tuambueleze andu the field nudube andu mewelewa ye so long as tuwe on the TV station ila zietekie tuwe utembea kuna tu mike nungu watia takina maybe ondo rikibiyo mazoele tekweka idhi tuwe batu ili ndi na tu analyze ndo tu ili ndi so maybe these people they want to fight the growth. They have a kind of fight by them. No, when the mind don't fight the growth. No, ne we talk no nunga we amonga ni we view kaya lazaro umano na kwa. The line gana ngi azia eh na umano na kwa. Na adumi na yu ne wako na yu ne we eh umane ke. The line gana ni ataki very straight na umano na muteze na kuhubuta. Na kwa nguo ngi na mukuli wa yu ngola ni na ana ke and she is not complaining na wanetu kuwezewa. Wanetu kuwezewa ndo na wadi. But dina nda uliko but he came too much. Yeah, so in short. Lakini neona yu ndo likaayu, lekwe na hiki ito wanabani, lakini wanu kwa tando, naona, tena na hipyo, yu, ila waka, it's like, isu mba ni ambience kwa human, kwa mini, kwa njenda, kwa njenda, naondo yu, newe atasi on 30 basis, ata netinda ana, siana nini, nye netinda, for your information, netinda ana ma professor, ma engineer, ma doctor, wapate, ma businessmen, youthi, nasiana yeah. Kila mundu wae mundu radira ni anake na umu ya mtumio na mentorship ni kwa tia niwe zaipi ya kaa kita kwa asimu wazia baha ilana nalikile katika field ni niwe kathi ya moli atu rabia moli maunduala anduala otachete lives yao anduala ni andrezi ya tepa anduala ni dhowe tengita hapa anduala ni zani ya lau kiliti me ala nukiliti ya zani ya la nukiliti ya kuhu ange nga tuwa tuwa mgamabu ufraisha nundu achievement so na vile vile no quarter of late, no one got a platform is it? Realism is as you know, and people were sympathizing with Anna. They are ready to support you and to motembele at a mosi. Now, you should never make a video on DC. Yeah, this is I'm going to go to the next one. So at the end of the day, no quarter your passport. Mundo ngena kubingwanzia kana ngo kwezela platform ino mpaka kwate visa mpaka kwate ticket tumwe no wabika America. That is touching life. Take one more life siando ne kwaka life siando. Yeah. Niwa kasolo ambia no tumia kae kae ukabala nini mutabio the same thing. Ni mwea kilango ikaandikweka na dina anything personal na kila nambezia wesona kio kitwa wesona kila mutezi okweka kio kitwa that is the way painze ya yenda ye smooth ubika haba andugethe andina kima na yena kitha kaya ni mature enough yeah. Kumanga kana yumbif the cause of the beef the source of the beef niweze na akamanga paloto nontrola ini na niyekwa tenu kuyo reason tamundu yeah, yeah. Ya yambe yekwe wa eka ndukeka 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 apana kiyo kiti andang yeah so ekatu ando tindu ina very professional there are so many ways siya kuwando siendu ina professional mana ti siendu ime pasu na yue kako uwe kasolo atasi ate nene muingili ete umu ene ni wami ningili ya kuma tene edho andize edho ate monitor ate ndethi ate tani ngombe yake kila zioneko na kendo na mundo ake ni malamia nata ee kapita kumendo na mundo su ee kata ee mnana kumendo na mundo su siwele ungenu mwele kumendo na mundo su sui kaya kumendo na mundo su lazaro kumendo na mundo su na nando ingia inge mekwenda wame kumendo na kwa matraeva na ndia kwa kendo kwa mwukwe kwa imbati katika maisha mwa so ya so nye ndia uwa mbea kendo uwezi balo endete yes ndia mbea nesi balo endete duka wa utisi ndia mbea story nina mundweka ya utisi radio live online
itu isivala tuendete na kasolo I know ni wezikila kiende enelo na ona ndo kisi katika platform yenu ni platform ya kila mtu weze bench yes elo na ndo kisi katika platform yenu pekila tunaje na kitu na itu isikila tuendete na itu isikila tuendete na ndo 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 menuka ndo mwe wendre liwa kunywa kiwone ne siwa si na kugunde ne yeah yes so eka kwa mfano kwa I mean tukitwa mine abu na tukitwa azia kila mtu wazo kumewe wake na wewe wakwazwa kazolo ina namba kwa ilongo na kambe wewe mwe kuna zindu hizi yenyewe isa cha imu ke kwa zitwa ilo in a very light way mwe kuna zindu hizi yenyewe eka inda mwe to personal nyene ni we no ndwe ndina kendo ni kitangoni against kazolo against maybe indeke against anyone nuno bai mu no rise or call ni at a personal point so kazolo ina authority ambia ako tinda tumeta kae in fact ako tinda tumeta kae angu ni atimwambia la salo eh tindu mune naena motetia nzio kimu kuna hiki sio muende tembali mwoga na mwine nazi ndweka hiyo no tu correct oidhi kwa hiyo lakini juu oka mitandao na tupambi ya kao na tuwa nithia mfans tuwe na kao ende of which baiki ndo kiende kazole wisi baika uwebo na tuwe kuhoni ya ndo baiki ndo kenene kiebo na baiki ndo kiebo kana wanseta mtetia juu baiki ndo kiebo kila kiebo kasolo nwe teiro nipavia kumoni ya simuwa mbu mangeta na mwende ni ya mkiene ndi amba nikita message na mwende go ahead kiwepi walipuwa divorce na niwa wena party 2 enda mbaka party 20 enda mbaka party 20 wende na kwa niva na kukumane wa wadhyo matika nena na public nime otunga mkono nundu katika kendo kila tuna nene ya kuhusu ila issue 90% ya ndo alama na komendi ya me positive as long as my positive tutaendelea wala nuko ndoendelea kile nitumia munuka yeah yes natural life ya nini ya online tu wangu ni lazima tuone na simone wana ni online akatusongela via yo tuko yetongela bala ya umela na hapo hivyo tu atongela bala ya umela tuidiane mudanyongi tuendele part 2 kuma bala beka solo maybe part 3 part 4 mpaka bala ekuisa ubika meanwhile bye bye.